Yana wao. They should recognize you first as the president of Kenya. Alafu mazungumzo yanzie hapo. Kwa sababu ya muda, nitambue huyu Mheshimiwa Hassan Omar ambaye ni bunge wetu wa Afrika Mashariki na ni kijana wa Pwani, na nichukue nafasi yangu sasa nimuite huyu speaker wetu wa National Assembly Bwana Moses Wetangula. Namuita Wetangula kwa namna yake. Kuja tu ndugu yangu. Ninakuita kwa sababu nataka tupigwe picha. Unajua tumevaa kwa namna yake. Kwa hivyo na yeye ni rafiki yangu. Kwa hivyo nilitaka hii picha isipotee. Lakini kwa mazungumzo ni muite Mheshimiwa Amazon Jeffa Kingi ili aweze kuzungumza alafu tuendelee na program. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hizo mashati nilioletea mimi au Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, viongozi wenzangu wa kisiasa, viongozi wa kidini,